kampuni yangu ilianza kitambo kama 5 years ago. Wakati na katarisi ilikuwa 4,000. Right now ni 8,215. Inamaanisha mimi heri nitembee kwa mfuko na simu na laptop yangu, lakini ile 15 siende wapi? Siende kwa akaunti. Na kama ni kiraya nitapata, niko na ATM machine, niko na kila kitu. Kama ni kiraya nitapata, nakutana kwa hoteli tunakunywa 50 bob ama kwa restaurant tunakula kama ni brada ya 500 na juice. Tukimaliza nimefunga biashara ya 500,000 ama 20,000. So Joe, kitu angefanya ni kuwa wale wananchi wa biashara ndogo ndogo, walisi si 2,100 ama kupita na kota 20, hiyo hao ndio watu wako na pesa. Lakini sasa angalia, ameegemeza watu kwa ukuta, wanaingia kwa nyumba. Ile resisi ambayo inakatwa pale 8,000, watu wako 10. Mlango mmoja si wanalipisa 8,000. Hiyo ndio ya chini. Lakini hebu ungia kwa hiyo mlango, ni watu wangapi, ni biashara ngapi unapata hapo ndani? Huu si fooling huu. Hata safari kwa wakati ilikuja, nilinunua simu Sagem 2,000. Ilikuwa 10,000. Niliponunua line ilikuwa 400 na mimi nilinunua 2,500 line. Line sasa ya Airtel mlango wa nyuma. Safaricom airtime ilikuwa very expensive. 500. Arabu kuongea na hiyo 500 ama 400 ni dakika 3. Mtu anakupa simu anakushikilia, uongee haraka mtu asikie. Today Safaricom wakati waligundua, wakateremsha atishe. Tuko na pamba ya 5. Angalia Equity. Equity ilipo enda kwa ground, ilienda ground kwa wananchi, ikaenda kuwekeza pesa kwa maskini hapa chini. Ilibidi Barclays Bank wafunge ya wazungu. Hizo ana standard. Sasa anafungua branches mpaka Congo. Na viongozi ambao tuko nao wanajua. Sija wajui, wanajua kwamba hiki tajiri iko kwa iliperform hata bila Standard Chartered. Sema mkitaka kuchinirate more, nataka mupiane hizi pesa kwa wananchi wa chini, wa chini. Mkisapiana hawa mpaka akatoa up within 2 years. Akasema you will beat and Kenya, hata biashara mnafanya, hata economy itakuwa imeshoot kuliko ya Amerika. Na mwananchi atasikia kwamba ile kitu ananunua imemfinya. Ama kama vile mmoja alikuwa anafanya watu waibe. Yaani nataka watu ambao wako creative. Hiyo si mbaya. Usikae kama watu wengine wanasubiri proti itangazwe, ajue ni ngapi, aende para haribu mapu, aseme ni jina lake ama andike mtu mwingine. Yaani Kenya tumeenda bioni kwamba hatuna huruma tena na nchi. Imekuwa sasa tumeweka kitu kila kitu kwa mfuko. That's very wrong. Very bad. Ulikuwa unaulizaje mzuri? Yeye alikuwa anauliza sasa tumepeana hiyo yote. Hii kaunti tufanya nini? Rent punguzwa ama nini? Si wa make sure at kwamba it iwe conducive ya environment ya biashara. Huyu mtu ambaye anafanyia hii biashara achukue nyumba hapa juu na alipe ushuru. Tuseme kama 5,000 kila mtu kulipa ushuru, utaona badala ni hongana nipee polisi shilingi 500, afadhali nilipe 3,000. Nipisha 3,000 kila mtu hapa atakuwa kesho na akona biashara. Haya, na ukiwa na biashara utakuwa tena unalipa tax because unanunua hiyo mali. Make sure kwamba hiyo kitu inashambaa kwa wale watu wa chini kabisa. But unaona viongozi wao, unaangalia matajiri tu, matajiri hawakuna kitu. Matajiri wao tena unaona kampuni zile zote kubwa, wacha si wagumu. Matajiri vile wanafanyaga, wanafunguaga offshore. Kitu kingine tumesahau ni kuwa tunataka hawa viongozi waelewe kuwa wale watu ambao tuliwachagua sisi, ile life ambayo tukichagua kama ni mbunge akienda kule miaka 5, ile life aliniacha nayo kitambarudi after 5 years haitakuwa sawa na ile ile. Maybe nimesorota sana ama nime improve. Kwa hivyo waangalie pia kwamba wale watu ambao waliwachagua, walipotuchagua tukienda kule, sisi wenyewe ama wale wamefaidika aje. Wacha kupewa pesa kwa koldo kama hii miswada na vidishwa. Mtu anaenda maombi. Mungu ana milioni moja. Mtu anaambiwa maombi. Kufanya maombi peke yake. 50,000. Paka 200. 200,000. Kwenda huko. Just imagine. Kuna kazi ngumu sana hata governor akifanya nini. Kuna watu wanatembea na tuktuk kwa hizo vibanda. Akitokeza kitu hivi, unaona mwenye kibanda anatoka. Kitu ninamaanisha ni kwamba
sisi wananchi ndio tunachangia sana sana. Hata si governor wala mtu mkubwa. Lakini sisi wenyewe. Manake mimi kushikwa na hii sitaki kukubali hata naweza kwenda mbele. Hivyo nampatia 50. Nenda pale hapa karibu na nani mimi zangu 500. Bastani. Kuna mwanamke na wanaume wanakaa pale hivi. Nawaona pale. Mimi kokote ni yote inapita pale. Wanalipa 20. Lakini hakuna receipt. Yule anachukua receipt ni mmoja. Wale wengine 20 anaondoka. 20 zinaenda wapi? Kama saa hii akona hii. Akipata na askari wa kaunti saa hii akishikwa. Akinipata nimeweka hapa chini hivi. Lazima atataka pesa. Anataka 1000. Hii kitu bila hivyo ananiingiza kwa shilingi 2000. Sina kwa wasiwasi. Kaunti ingempea license ya 2000 ila hali popote katika kaunti. Kitambulisho. La wewe pale popote nimeona hiyo na Kiambu. Hiyo ni mzuri. Kiambu imeambiwa wewe kama unataka vizuri unachukua hoka. Sisi hatutaki kujua bado utaenda soko gani. Wewe unakuja unalipa shilingi 7200. Wewe ukitaka kuuzia bombururu, ukitaka kuuzia rikoni, yeah. Soronga suko na kitamburi. Iko hivi. Iko hivi. Mheshimiwa, unaona? Hao yeah. Watu analipa 20. Akifika tu akitoka tu pale analipia. Anawekwa ndani. Vitu vyake vyote vinasomba nzuri. Na Amerika shida. Ukimuuliza anakuambia wale umepea ni wengine. Kama unakamkaa kako ni nje tu umefungua pale. Akija akifika hataki kujua kama umelipa. Ukimuonyesha receipt anakuambia mializana na sisi wale umepea ni wengine, sisi ni wengine. Kwa hivyo hilo jambo huyu nasema ni muhimu. Kama Malindi mimi nikienda Malindi naweza kata 800 niwe kwa mwezi. Na huwa nafanya kwenda. Nikienda hakuna kuulizwa na mtu. Hiyo 800 inasimamia mwezi. Zinamaanisha kwa. Kwa hivyo ukiwa nayo hapa upewe kibali angalau. Ikuwe wewe ukifanya kazi ile pesa imeingia. Imeingia kwa treasury, unajua vizuri uchumi unaendelea vizuri. Lakini wale wenyewe hawataki kujenga uchumi. Nani unamaanisha? Wamepandisha bei hapa ya wewe. Ndio tunasema hiyo license iko gari sana. Unaona afadhali ukongaza. Sasa unasemaje? Unataka kitu nilikuwa namaanisha. Nilikuwa nataka hivi. Hii pesa inaokotwa iachane nayo maana yake haifiki kule inatakikana.